Vipi? Bono nakana leo na mawazo sana. Kwani tatizo ni nini? Mjomba, mimi naomba kitu kimoja. Kusema kweli nimefikiria sana kwa kitendo ambacho chochokifanya jana. Mimi sijapendezwa nacho yani. Yaani umenizalilisha mjomba. Tena mbele ya mgeni ambaye nimemleta kuja kukutambulisha. Ni bora mjomba ungefanya hivyo wakati tupo mimi na wewe tu. Mbele ya mgeni mjomba? Ah. Mjomba. Mjomba unanikosea sana. Mimi nimekuita hapa. Sio mjinga mjomba. Mimi nimekutafutia mwanamke wewe wa kuoa. Kijiji kizima hapa kiegea wanajua. Sasa leo kile ulichokifanya wewe na ile familia mimi nina ugomvi nayo. Wewe ukustahili kufanya kile. Mimi sijakosea mjomba kukutafutia wewe mwanamke wa kuoa. Kwani unanizalilisha mjomba? Mjomba, mimi naomba nikwambie kitu kimoja. Hizo imani unazoziamini wewe, mimi siwezi kuziamini. Na nilishakwambia tayari, mwanamke ambaye mimi nimempenda ni Rukia. Sio mwanamke ambaye umenitafutia, kwa sababu Rukia ni mwanamke ambaye nisonge naye vitu vingi. Tumepanga vitu vingi. Sasa unanitafutia mwanamke ambaye sijawahi kumuona mjomba. Nasikia tu sifa zake tu za huyo mwanamke, sijui yuko vipi. Mjomba! Wewe unanikosea mimi. Nikupe siri mjomba. Yule binti kaolewa na wanaume zaidi ya wawili. Na wote wamepoteza maisha. Yule sio mwanamke wa kuoa wewe. Yule ni jini. Anaua wanaume. Mjomba, unataka nikupoteze? Mjomba, mimi nakwambia hivi. Mwanamke ambaye nitakayemuoa ni Rukia. Na tena ufanye haraka niwezekanavyo. Ndoa ifuate niondoke naye mjini. Lakini sio mwanamke ambaye umenichagulia wewe. Mjomba, mimi ninafuata maamuzi na nataka mimi. Ninafuata hisia zangu, sio hisia zako wewe mjomba. Kwa hiyo mjomba unapingana na mimi, si ndio? Unapingana na mimi mjomba? Mjomba, kumbuka. Kabla mbali mdada hajafumika niacha wewe una miezi mitatu. Lakini kaka kaja hapa baba kwa mkubwa wewe kukuchukua wewe. Bwana wewe ufai kuishi na huyu, ngoja mimi nikaishi naye Dar es Salaam. Eh? Leo umekuwa mjomba unapingana na mimi? Mjomba unapingana na mimi kweli? Mgaza. Jina nilokupa mimi mwenyewe unazaliwa. Ha! Sasa nasemaje mgaza? Kama wewe unapigana na mimi na unataka kufanya maamuzi unayohitaji wewe, mimi wewe tena sio mwanangu. Dada, unamsikia mwanao? Huko kabulini ulipo huko. Unamsikia mwanao? Haya ndio maagizo unayoniachia kuhusu huyu mwanao. Leo mwanao ananikataa mimi kama mjomba wake. Mimi ni baba. Mimi ni mama. Leo ananikataa, leo mgaza mimi. Nasemaje mgaza? Wewe mimi sio mwanangu. Wewe unataka lazi yangu. Unataka lazi yangu mimi. Sasa mimi leo nafua lazi. Nakufuria lazi mjomba. Mjomba, mimi nakufuria. Wewe mimi sio mwanangu. Sio mwanangu tena. Na dada atasikia kaburini uko alipo. Dada, sikiliza maneno ya mwanao, wewe ananikataa leo. Mimi wewe sio mjomba wangu. Na sikutaki tena kwenye uwanja wangu mjomba. Nenda kafanye. Mjomba, mimi kwa nashukuru wewe kwa kufika kwa wakati. Hei, hilo la kwanza. La pili, mjomba huyu ndio mwanamke nilokuchagulia. Mwanamke mzuri, mlembo, mtanashati. Mimi naamini sijakosea kuchagulia mwanamke wa kuoa mzuri kama huyu. Au unasemaje mke wangu? Ni kweli mume wangu. Kama wenyewe wamependana, basi ni jambo la heri. Hata vitabu vya dini vinasema jambo la heri halipaswi kucheleweshwa. Sawa sawa mke wangu. Mimi nafikiri kama alivyosema mke wangu hapa, kweli jambo la heri halipaswi kucheleweshwa. Unaambiwa chelewa chelewa upate mwana si wako. Mimi niseme kitu kimoja mjomba, mgaza. Huyu mwanamke anakufaa wewe kuwa mkeo. Ni mwanamke sahihi na sijakosea mimi kuchagua. Wewe mjomba wangu bwana, siwezi kukutumbukiza kwenye moto hata siku moja. Huyu mimi ndio atanipunguzia majukumu ya kukulea wewe. Toka alipokuwa mdogo mamako alivyoniachia mpaka nafikia utuzima huo, unaenda Dar es Salaam.
mpaka anafanya maamuzi yao ya kutafutia mke. Mimi na akili mjomba. Umeniita hapa mwenyewe afu kuongea kwenye uongee. Nini tatizo baba? Au nataka nianze kuongea mimi tena? Eti. Haya. Kiukweli mimi sikaza iliyopita. Niliishi kwenye manyanyaso sana. Nilikuwa nacheko na wanawake wenzangu, natukanwa, nazalilishwa. Lakini leo hii Mwenyezi Mungu amekuja kujibu kilio changu. Ameniletea mgaza wangu katika maisha yangu. Na jana pale nilipotoka nyumbani, kiukweli nilifurahi, ila natamani hilo jambo lifanyike haraka. Mgaza, mbona kama uko sawa? Mgaza, yaani kiukweli nimefurahi sana, hatimaye na mimi leo nenda kuolewa. Naenda kuwa mke wa mtu. Na ninakuahidi nitahakikisha nalilinda penzi letu. Rukia. Najisikia taibu kukutazama. Rukia, wewe ni mwanamke bora sana. Na una kila sifa ya kuwa mke. Rukia, naomba nisamehe sana kwa haya nitakayoongea. Yapi hayo? Rukia, jana nimegombana sana na mjomba wangu. Baada ya kujua tu kwamba mimi nimekubali kukoa. Yaani imefikia kipindi ametaka mpaka kuvunja udugu. Yaani tusizikane. Rukia, mimi nimefiwa na mama yangu. Yule mjomba alibakia ndo kama mama yangu. Na ndo kila kitu kwangu. Kwa hiyo nikisema nimpinge, hata ndoa yetu haitakuwa na furaha. Hatutaweza kufurahia ndoa yetu. Na hata hivyo tayari kashanitafutia mchumba nimuoe, ambaye ni Maua. Naomba unisamehe sana kwa haya Rukia. Na pia nakuomba usikate tamaa. Ipo tu mwanaume ambaye atakayekuja nafasi ambayo ilikuwa wazi. Naomba unisamehe sana Rukia. Lakini mimi na wewe tena. Basi. Naomba unisamehe sana Rukia. Mgaza. Nilijua haya kama yanatokea. Kwani umekuja kutuonesha kidonda changu kilichokuwa kimesha kauka? Usingekuja basi, usingeniambia. Mgaza, sio kunifanyia hivyo mimi. Au kwa sababu mimi mjane? Kwa sababu sistahiki kupendwa? Sawa. Mimi najua naogopa kufa, hakuna kingine. Mimi ni mwanamke.
walivyo wengine naki. Mgaza, kwa nini? Kwa nini mgaza, kwa nini? Okay. Nimekubali. Nenda kamuwa yu maua wako na imuona ni mwanamke bora kwako. Nenda kamuwa ila nashukuru. Nashukuru mgaza kukutanisha kidanda changu. Nashukuru nenda. Nashukuru baba. Sawa. Nashukuru. Mzee Mpunga. Naam. Heshima yako. Marhaba. Bwana Mzee Mpunga, nyumbani kwako kuna matatizo. Matatizo gani? Mwanao Rukia. Mwanangu Rukia? Eh. Walukia. Mbona unalia? Kuna nini hapa nyumbani? Baba mimi namkosi. Mama sistahili, sitaki kuolewa mama. Mama kuna magula matambika, nitambikia basi. Lukia mwanangu, utaniua kwa pressure mwanangu. Mimi nilijua hapa kuna jambo la hatari, kama ni hili mbona limekwisha? Jana mgaza amekuja na amesema yuko tayari kukuoa. Tunachosubiri hapa ni mshenga tu kuja. Kitu gani tena cha kufanya wewe unamkosi? Ni mkosi gani uliokuwa nao? Mama. Mama mgaza ameniacha. Mgaza kakuacha? Ndio baba. Ndio mama. Mama mimi wakufa tu mama. Mimi wangu mzee kuishi. Unisamee mimi baba yako mwanangu. Sikumchunguza yule kijana mimi. Ni kosa kubwa nimelifanya. Nilijua ni binadamu. Kumbe ni chui amevaa ngozi ya kondoo. Naomba unisamee mwanangu. Utampata mume atakayekuwa mume wako. Na ukifika wakati utaolewa. Ile ulisikulize mwanangu. Umenielewa mwanangu? Nyamaza mwanangu. Utampata mwingine yoyote atakayekuja kukuoa. Tulia mwanangu, usiwe na shaka kabisa mwanangu. Nakuomba nyamaza mwanangu. Achana na hiyo hali. Hamna mkosi wa aina yoyote. Punda kafadhiraka. Mbwa wa Israeli yule. Kumbe wewe ni chui uliyejivika mavazi ya kondoo. Ulikuja nyumbani kwangu, ukataka binti yangu. Nikamshawishi kutokana na maneno yako mazuri uliyokuwa umezungumza. Lakini kumbe sivyo. Baadaye unakuja kutonisa kidonda chake ambacho kilikuwa kinapoa. Wewe ulijua wazi kwamba kwenu kuna matatizo. Ni nini kilikufanya urudi mara ya pili nyumbani kwangu? Wewe kijana, naona kuna kitu unanitafuta. Naona kabisa wewe ni kama wale wanyama wengine. Baba, ni kweli mimi ni mbinafsi. Na sio mimi tu. Hata familia yangu pia. Na ingeniwia vigumu mzee kufanya maamuzi mimi kama mimi. Wakati kuna wakubwa. Mzee, kweli mimi nilikuwa na nia ya kumuoa binti yako. Lakini kwa sababu ya matatizo ya familia yangu ndio maana imekuwa vigumu. Hivi ulipokuwa unakuja mara ya pili nyumbani kwangu ukutoka kwenye familia yako? Hayo matatizo uliyapata baada ya kuja kwa mwanangu? Hii dhahiri kabisa inaonyesha wewe ni mbaya. Ulikuja hapa kijijini kutaka kumchezea chezea tu mwanangu. Kwa hili mimi sitavumilia. Ni kweli baba. Lakini kama unavyojua sisi ni binadamu mzee wangu. Nitakapochukua uamuzi wa kuishi na Rukia,
kumbuka kuna vitu vingi vinaweza kututokea. Kuna matatizo kadha wa kadha. Sasa mzee, nitawezaje mimi hivyo wakati familia yangu tayari imeshamkataa binti yako? Itaniwia vigumu mimi. Hilo ulilijua toka hapo awali. Kwa nini ulirudia pale kwangu? Swali ambalo mimi najiuliza paka sasa hivi. Inaonekana wewe huna tabia mzuri. Na kosa langu mimi sikukuchunguza. Kama ningekuchunguza tu, haya yote yasingetokea. Nisingemtia mwanangu kwenye matatizo. Lakini nakuahidi, atapata mtu atakayetulia naye. Sasa nisikuone tena nyumbani kwangu.